tulikuwa na mazungumzo na kampuni ya Yara ambayo inaleta mbolea hapa nchini, kampuni kubwa sana duniani ambayo asili yake ni Norway na baadhi ya mbolea wananunua kutoka Norway. Nilikuwa nazungumza nao kuhusu ile ongezeko la bei ya mbolea duniani na athari zake kwa bei ya mbolea hapa nchini ambayo inaleta mzigo mkubwa sana kwa wakulima wetu. Na tukumbuke sasa hivi tunazungumzia tija. Sasa tija kwa Kiswahili inaweza kuwa na maana mbili. Moja, productivity kwa Kiingereza, nyingine ni yield kwa Kiingereza. Yield ni kiasi gani unakipata kwa ekari moja. Kwa hiyo unapotumia mbolea unaangalia unapata kiasi gani. Lakini productivity unapata kiasi gani kwa gharama zote za uzalishaji, ikiwa ni pamoja na mbolea unazotumia, viuatilifu na ardhi ambayo unaitumia pale. Kwa sisi kama tunataka kuongeza yield, kama tunataka kuongeza tija, lazima vile vile tuhakikishe kwamba gharama ya viuatilifu na gharama ya mbolea inapungua. Kwa hiyo nimewaita mwakilishi wa Yara hapa kuzungumza naye kumsikiliza watatusaidia vipi kuhakikisha kwamba bei ya mbolea haipandi. Na tukubaliana wajitahidi kuzuia isipande, japokuwa duniani huko tunaona sasa hivi bei ya mbolea imeongezeka kuanzia $50 mpaka 60 kwa tani huko duniani kwa sababu ya mambo mengi yaliyotokea huko, ikiwa ni pamoja na matatizo ya COVID. Lakini wenyewe wameniambia mambo ambayo wangependa tuyafanye. Sasa nimewakubalia. Moja, wamenieleza kwamba mzigo wa mbolea, shehena ya mbolea inapofika bandarini inachelewa sana. Wakati mwingine wanajikuta wanalipia mpaka $460 kwa mzigo. Na ile gharama yote inapelekwa kwa mkulima. Kwa hiyo nitafanya ziara mapema wiki ijayo. Nitaenda bandarini kuongea na uongozi wa bandarini kuhakikisha kwamba shehena ya mbolea inapoingia hapa nchini inapewa kipaumbele kushushwa mapema ili kuhakikisha kwamba hatuongezi mzigo kwa mkulima. Kwa hilo natumaini kwamba tutaweza kulitatua. Lakini pili, wamenieleza kwamba wanaomba vibali vya kuingiza mbolea hapa nchini Tanzania afu kuviuza nje, re-export, vitolewe kwa haraka zaidi. Vibali hivyo sasa hivi vinatolewa na waziri. Kwa hiyo wanaanzia pale TFRA wanavileta kwa mkurugenzi analeta kwa waziri anaidhinisha, alafu vinarudi taratibu mpaka TFRA. Matokeo yake tunakuwa na ufanisi mdogo. Kwa hiyo wanaingiza mbolea ambayo ikishaingia hapa nchini, nyingine inauzwa Rwanda, nyingine inauzwa Burundi na inauzwa Zambia na kadhalika. Kwa hiyo nimeamua kuanzia leo vibali vya kuuza mbolea ambayo imeshaingia nchini vitatolewa na TFRA na vitatolewa online. Kwa hiyo kibali hicho watakuwa wananipa taarifa tu kwamba mbolea imeshaingia nchini, kiasi hiki tumekiruhusu kutoka kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda Kongo na kadhalika, ili kuongeza ufanisi. Na natumaini kwa kufanya hivyo na wenyewe watatuhakikishia kwamba wataleta mbolea nyingi zaidi, volume itakuwa kubwa, nyingine wata re-export, lakini na gharama ya mbolea hapa nchini itapungua. Wameniambia vile vile kwamba gharama ya kusafirisha mbolea kwa barabara kwa makampuni waliokuwa nayo inaongezeka kwa 18% kwa sababu TRA wanachaji VAT kwenye huduma ya usafiri kwenye haya magari. Na kwa hiyo ile VAT hatimaye analipa mkulima. Sasa hili nitaongea na hazina, tuangalie namna kama tunaweza kuhakikisha kwamba huduma ya kusafirisha mbolea haitozwi VAT. Ni ukweli kwamba inaweza kuwa ni vigumu sana kuisimamia hiyo, kwa hiyo siwezi kutoa ahadi yoyote. Naamini hazina wataangalia na TRA kama inawezekana wawe exempted, lakini tumegundua kwamba kusafirisha mbolea kwa reli kunapunguza sana gharama. Kwa hiyo tunahimiza mbolea isafirishwe kwa reli kwenda kaskazini, na wanafanya hivyo sasa hivi. Isafirishwe kwa reli kwenda njia ya kati, na wanafanya hivyo sasa hivi. Changamoto imekuwa kwenye TAZARA. Kwa hiyo na TAZARA tutamaliza kuhakikisha kwamba kuanzia sasa hivi, na TFRA wameahidi kwamba kukiwa na shehena inataka kusafirishwa kupelekwa Mbeya na mikoa mingine upande wa kusini na nyanda za juu kusini, basi TAZARA watabeba ule mzigo na hii gharama itapungua. Kwa hiyo tutasukuma hivyo kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya mbolea. Lakini si hivyo tu, jana nilipitia pale TFRA pale Dar es Salaam, tumekuwa na mazungumzo ya namna gani ya kupunguza gharama ya mbolea. Na moja kati ya vitu ambavyo tumekubaliana ni wao kuongeza muda wa zabuni ambao walikuwa wameitoa, inaitwa pre-qualification, kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanabidi. Tumekubaliana kwamba zile bid itangazwe kwenye magazeti kama walivyokuwa wamefanya, lakini sasa wapelekewe mabalozi wetu walioko nchi za nje, hasa nchi za Kiarabu, ambapo unaweza kupata mbolea kama urea.
wapeleke matangazo ili kama kuna makampuni yanataka kuja yaje kuongeza ushindani. Na vile vile matangazo haya yapelekwe kwenye balozi za nje zilizoko hapa Tanzania na zile ambazo zinawakilishwa kutokea Nairobi na nchi nyingine, ili wao wataarifu makampuni yao ambayo yanataka kuingia kwenye ushindani ya bid. Na tumeongeza muda sasa wa kufungua hizo zabuni mpaka tarehe 8 mwezi wa 7. Kwa hiyo natoa tena wito sasa hivi watu wote ambao wanataka kuagiza mbolea kutoka nje, wanataka kuwa shortlisted kwenye hii pre-qualification. Kazi yenyewe itakuwa ni ya mwakani, lakini tungependa tuanze kupata listi kubwa ya washindani. Wakiongeza ushindani, tunaamini kwamba bei itapungua. Na nimeongea na Yara hapa, nimewahimiza na wenyewe wa submit bid. Na makampuni mengine makubwa yote ambayo wanataka kufanya biashara hii. Na kesho nakutana makampuni, nakutana makampuni yote ambayo yamekuwa na kazi ya kuleta mbolea hapa nchini. Nitahimiza na wenyewe wachukue zabuni hiyo, tulete ushindani mkubwa, tusonge mbele. Tuna taasisi moja ukiacha TFRA ambayo sasa hivi tunaitumia kwa ajili ya kusimamia kudhibiti ubora wa mbolea na vile vile kuhakikisha kwamba uagizaji wa mbolea hapa nchini. Tuna taasisi moja hapo wizara inaitwa Tanzania Fertilizer Corporation. Hii taasisi ilikuwa ni kiwanda, kilikuwa pale Tanga, kinazalisha mbolea. Kile kiwanda basi hakipo tena, hii taasisi imebaki, watu wanalipwa mshahara na serikali. Kwa hiyo tumekubaliana hapo wizarani, tutamchukua mtaalamu mwelekezi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam School of Business. Tutamtafutia mkataba wa miezi 6, aende akakae pale kwenye ile taasisi, aangalie ni nini tunaweza kufanya ile taasisi ifanye kazi vizuri. Kwa sababu hii ndio taasisi hasa ambayo ingetusaidia zaidi kuagiza mbolea kutoka nje. Tuone kama kuna uwezekano wa taasisi kufanya kazi hiyo. Kama haiwezekani, bora tuifute, kwa sababu ipo taasisi ambayo kwa kweli sasa hivi ipo tu. Na hata kwenye auditing nimeona haikuweza kufanya auditing kipindi kilichopita. Kwa hiyo tutatumia Tanzania Fertilizer Corporation ambayo ipo kuhakikisha kwamba tunatumia kuona uwezekano wa kutumia kwenye kuagiza mbolea. Lakini nahimiza Watanzania na watu wote wawekezaji waje wawekeze katika uzalishaji wa mbolea. Nimeambiwa hiyo phosphate ambayo inazalishwa pale Minjingu, kile kiwanda kilichoko pale hakijaweza kuibadilisha ile phosphate wanaita P iweze kutumika mara moja na wakulima. Sasa salamu zangu kwa ile kampuni pale, nimewatembelea, nimewahimiza, tutawalinda wawekeze kuhakikisha kwamba tunaweza tukaitumia ile phosphate mara moja kwa ajili ya uzalishaji hapa nchini. Kwa sasa hivi inachukua gestation period muda mrefu sana. La sivyo tutaalika kampuni nyingine iende pale ambayo iko tayari kuhakikisha kwamba wanawekeza kwa teknolojia ya kuitumia ile phosphate mara moja kwa ajili ya kilimo. Na Yara wenyewe nimewaambia wakaangalie pale. Najua kwamba madini haya yako ya kutosha pale. Sasa yule ambaye ameshapewa leseni tungependa kumlinda, lakini tunamlinda nini kama yeye hawezi kuwekeza teknolojia ya kutuzalishia mbolea hapa nchini? Kwa hilo moja tutaongea na wenzetu wa madini. Ikiwezekana kuwe na ushindani, wanachukua phosphate ile ambayo anaweza kubadilisha. Tuliwaambia vile vile wahakikishe kwamba mbolea kwa mfano inatumika kwenye tumbaku, waifanyie mabadiliko yanayotakiwa ili baada ya sisi kuagiza mbolea kutoka nje tuagize kutoka Minjingu. Sasa kazi kwao. Mimi nimewaahidi kwamba tutawalinda, wakianza kuzalisha ile, wasipoweka bei kubwa kuliko inayotoka nje, tutahakikisha mbolea yao inatumika. Hawafanyi hivyo, tutatafuta kampuni nyingine kufanya kazi hiyo. Shida yetu sisi, pembejeo zipatikane kwa bei ndogo kwa wakulima ili kuongeza tija. Kama nilivyosema, tija ina maana mbili. Moja kwa Kiingereza inaitwa yield. Yield unazalisha kiasi gani kwa eneo. Lakini maana nyingine ni productivity. Productivity unazalisha kiasi gani kwa nguvu zote ulizoziwekeza katika kulima, ikiwa ni pamoja na eneo, ikiwa ni pamoja na mbolea, ikiwa ni pamoja na viuatilifu, ikiwa ni pamoja na nguvu kazi unayopeleka kule. Kwa hiyo tija ya kweli kwa kweli lazima ni productivity, sio yield tu. Na ili tuweze kufika huko lazima tuhakikishe kwamba pembejeo tunazipata kwa bei rahisi. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, ameendelea kukutana na wadau wa mbolea na leo amekutana na kampuni ya Yara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa mzalishaji mkubwa wa mazao mbalimbali ya kilimo, hasa ya chakula pamoja na biashara. Naelewa kwamba moja ya eneo kubwa ambalo wizara imetia mkazo ni kuhusu kuongeza kwa tija, na katika tija moja ya eneo muhimu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza matumizi ya mbolea, mbegu bora, viuatilifu, lakini pamoja na elimu ya huduma za ugani. Sasa katika eneo la mbolea leo Mheshimiwa Waziri amekutana na mojawapo ya wadau wakuu wa mbolea, kampuni ya Yara. Yako mambo muhimu ambayo ameeleza ambayo ni muhimu na wadau wote wakajua nchini ili kuhakikisha kwamba namna gani tumejipanga, na hususan kuhakikisha kwamba bei za mbolea hazipandi, lakini vile vile ni kwamba wakulima wanapata mbolea kwa wakati. Katika eneo moja ambalo katika kikao hiki cha leo
moja ya jambo ambao ametolea maamuzi Mheshimiwa Waziri, kwanza ni kuhakikisha kwamba kampuni zote za mbolea katika swala la utoaji wa vibali, maana yake kwamba kuanzia sasa vibali vya mbolea hasa vya re-export vinavyosafisha kwenda nchi mbalimbali. Kumbuka kwamba nchi yetu kupitia banda yetu ya Dar es Salaam, nchi nyingine pia zinategemea mbolea. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi vibali vitakuwa vinatolewa moja kwa moja na wakala wa udhibiti wa mbolea kwa maana ya TFRA, na hakutakuwa tena na ulazima wa kupata vibali toka Wizara ya Kilimo, ambayo ilikuwa ni swali linachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika hiyo wadau wote watachangamkia fursa hiyo kuhakikisha kwamba mara wanapokuwa wanapata vibali, basi kama kuna ambao mbolea inatakiwa iende nchi nyingine, basi ziweze kwenda kwa haraka, na hivyo mzunguko wa mauzo ya mbolea pia utaenda kwa haraka. Lakini eneo lingine ambalo tumeona kwamba nchi yetu nataka hii endelee kuwa kitovu cha biashara ya mbolea, na kwa maana mbolea nyingi ziagizwe zipitie katika bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini kuhakikisha kwamba hata nchi nyingine zinazotuzunguka za Afrika Mashariki wanaendelea kutegemea chanzo cha mbolea ambazo zinapitia kupitia njia zetu. Kwa hiyo eneo hilo ambalo tunaona kwamba katika usafishaji itakuwa ni eneo muhimu ambalo itakuwa limeboreka. Lakini eneo lingine ambalo Mheshimiwa Waziri amelitolea maamuzi ni kuhakikisha kwamba gharama ambazo zinatokana na kuchelewa kwa mbolea zinapokuwa zimefika pale bandarini, maana yake kwamba zinatolewa kwa haraka sana, na hilo tayari Mheshimiwa Waziri analifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa bandari, lakini pia katika usafirishaji mashirikiano yaendelee kuimarika kati ya TAZARA lakini na shirika letu la reli kuhakikisha kwamba mbolea zinasafishwa kwa kutumia njia ya reli ili kupunguza gharama. Kwa hiyo tunatumia nafasi pia kama Wizara ya Kilimo kuendelea kuondoa hofu ambayo imekuwepo juu ya kupanda kwa bei, kwa sababu tayari sasa hatua hizi ambazo zinaendelea kuchukuliwa na wadau wote wa mbolea, tuwakaribisha kuendelea kushirikiana na wizara. Kama kuna changamoto zozote ambazo zimeendelea kutolewa, kama ambapo wenzetu wameendelea kutoa changamoto, wizara iko tayari kushirikiana na taasisi nyingine za serikali ili kuondoa changamoto ambazo zipo katika tasnia ya mbolea.